Your people, mambo vipi? Natumaini kila mmoja ako fiti, ako fresh kabisa. Yeah. So hapa hivi by the mambo imechemuka. Hey, ameweza kuposti pale. Hey, yakiwa na mtu. So mi kama kawaida tu ni kwenda tu direct pale kwa komendi za watu. Tuone watu wasema nini. Hai. Mmoja anamwambia hapa eti ebu kuja inbox, hiyo anataka namba sawa. Mwingine anasema amazing, mwingine anasema hii ni moto sana, kabisa tuendelee hivyo. Mwingine anasema huyo ameenda majuu ndio aache kusumbua huko. Ai, lakini sasa ameanza kusumbua tu sana. Ai, na sasa anasumbua kiaje wewe? Anasema moto, wacha tutege another mototo. Sawa, noma kabisa. So hey, mambo imechanga. Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.